Ruto hapa ni wapi? Tumekuja kwa barabara. Jana huko na dhia kituwezi kuja. Tusea kuja kwa barabara. Hakuna kitu inafanyika. Nairobi, moto. Kisumu, moto. Kericho, moto. Nakuru, moto. Kisi, moto. Wewe uko wapi? Wewe uko tu kwa nyumba. Na tunakukujia hapo State House. We ama. Jani uko na dhiaki. Itafanyika. Imefanyika, imejafanyika. Imefanyika. Raila ndio president. Akisema kitu, kila mtu anasikia. Paka wewe Ruto, unasikia. Utani unasikia kwa kinywele yako, unasikia kwa tumbo yako. Sasa unasikia aje. Iko kazi umefanya kwa hii Kenya. Today, hakuna. Hakuna mtu amefungua biashara. Because watu wote wamesikia hito ya Raila Amolo Odinga ndio president ya Kenya. Weka chako kacheta. Jana ulisema polisi wasike mtu. Wasasika nani? Umeona wamesika mtu? Sisi ndio wa Kenya. Sisi ndio wa Kenya. Kacheta, uwezi kusema kitu nitendeke. Raila ndio akisema inatendeka. Wee, watu niungalia na macho mbaya, koti kubwa, ona ye bilo nafana. Wewe ni sakayo, hata kama wewe ni sakayo, umepanda juu ya muti, haki ya Mungu utashuka. Na ukikatalia juu, tutashukua pawaso, tukate, mbako kanyange chino. Hei ya unga, nimesema, iko juu kuliko suburia. Hei ya unga, itashuka lini. Sabuni, iko na mbea ikari, kuliko karai, ili wanaogea mwaka mzima. Sasa hii serikali, yani ulituambia, ni bottom up. Tuanze kunyanyasa mwananchi wa kawaida, tufikirie, tukifikia wale watu wa wako. Ya naro, tumesema, ikikosa imeto, sisi tuko na njaa, na tunaambia zakayo, tuli tunataka huko sio nyumba ya ghorofa. Ndio tunasema tu. Thank you.
Eka mambo kada. You can see the police truck far ahead of the youths confronting them.